Kwa jina naitwa Mohamed Mtambo. Mimi ni mfugaji wa samaki aina ya sato. Niko mtaa wa Reli, Mazimbu. Kwa kweli mimi kupitia shirika hili, shirika la Youth Power, kwa kweli binafsi nimefarijika nalo. Kwa sababu nilikuwa nafuga kienyeji. Lakini sasa hivi nashukuru sana, kwanza wamenielekeza jinsi ya ufugaji na wamenipa moyo na wananitembelea mara kwa mara. Binafsi yangu nashukuru sana. Hata kijana huyu ambaye yupo hapa kwa ajili ya ufugaji huu, nashukuru wamempa elimu na wanamtembelea mara kwa mara. Kwa kweli binafsi nimefarijika mno kutokana na hili shirika. Na bado tuko pamoja na wataendelea kunifuatilia hatua kwa hatua. Binafsi nimefarijika sana. Siku ya leo, Alhamisi leo tarehe 21, wameniletea vifaranga 800, kitu ambacho sikutegemea. Sikutegemea kabisa, kwanza uwezo wa kuvinunua mimi sina. Wameniletea vifaranga 800 na wataendelea kunifuatilia mpaka hapo baadaye tuko pamoja. Binafsi ninashukuru sana. Kwa majina anaitwa Sauda Mohamed. Natokea Mazimbu, Morogoro. Nina miaka 20. Nimepata mafunzo ya Youth Power katika mafunzo ya samaki, jinsi kuwatunza, kuwalisha, kutengeneza chakula chao. Kwa kweli nimefaidika na nimeweza kuajiriwa katika shamba la Mr. Mtambo. Na kiukweli nimeweza kulipwa mshahara wangu. Nashukuru sana Youth Power Organization. Mimi naendelea na hii kazi ya kusimamia samaki katika shamba la Mr. Mtambo. Tunashukuru kwa vifaranga 800 mliotupatia. Asanteni sana.